inapeleka wapi? Kwa sababu si kwamba watu hawalipi, wanalipa. Haya, twende lingine. Husikii serikali ikiwa na msukumo, unaelewa, msukumo mpana wa kufanya viwanda, unajua vya madawa, industrialization, umeelewa, ya pharmaceutical sector. Unajua tunataka tu industrialize pharmaceutical sector, tunataka tuweke viwanda vingi katika sekta ya madawa, lakini husikii. Na tunasema tutengeze madawa. Unajua dawa ziko aina mbili hapa. Nataka tuna kitu kinaitwa dawa generics, dawa halisi, unielewa, dawa halisi ile ambayo tunasema. Unajua kuna kitu kinaitwa branded medicine, alafu kuna kitu kinaitwa generic medicine. Branded medicine ni ile dawa watu wameitafiti kwa miaka mingi alafu ikawekewa hati miliki. Nitakupa mfano. Kwa mfano ukisema Panadol, ile ni branded medicine. Panadol ile ni brand, Panadol ni brand, Panadol. Lakini kwani Panadol ni nini? Panadol kitaalamu, Panadol ni paracetamol. Ndio kemikali kuchanganya unapata paracetamol. Kwa unaweza kuwa na paracetamol ikatengenezwa hapa Tanzania na watu wakapona, na kanuni za kidunia zinasema branded medicine na generic medicine zinapaswa kuwa hivi. Kule unanunua jina, unanunua dawa. Tunashindwa kununua teknolojia na tukawekeza kwenye viwanda vya kutengeneza paracetamol Tanzania, dawa ya kuondoa maumivu. Tunashindwa, pesa kidogo. Wale watu wa MSD wanaka kiwanda kao kakeko kale kanayumbishwa kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu CCM mtandao na genge lao ndio wameshika, sio biashara ya makaa ya mawe, madini, almasi, dhahabu na kila kitu. Wameingia hata kwenye sekta ya afya, wao huko ni wanufaika. Hapo kati kuna madalali wanaofanya biashara ya kununua dawa nje. Hata serikali inalazimishwa inunue dawa kwa madalali, na dawa ya dalali imeshaweka cha juu, haiwezi kuwa nafuu kwa Mtanzania. Hawa wanajua, ndio maana hawataki kujenga viwanda vya dawa. Hata vile vinavyojengwa na watu binafsi wanavikaba kabisa, wanaviwekea vikwazo vingi. Kwa mfano hapa Tanzania ni rahisi kuagiza dawa iliyokamilika kamili ikaja Tanzania bila kodi, lakini ngumu sana kununua ingredients, vile viungo tofauti tofauti tukavileta Tanzania alafu tukaviunga tukatengeneza paracetamol. Hii ni ngumu zaidi kuliko kuagiza dawa kamili Panadol. Si kama unanielewa? Yaani hapa Tanzania ndio taifa la hovyo kabisa, sio taifa la hovyo, ni viongozi wa hovyo kabisa wasioona mbele kwamba ni ngumu kuagiza Kiingereza ni active pharmaceutical ingredients, vitu vile ambavyo unakunywa unavichanganya changanya unapata paracetamol, dawa ya maumivu. Ni ngumu sana hapa Tanzania, vikwazo ni mkuki, ila ni rahisi kwenda kununua dawa ishakamilika, vitengenezwa India, unaileta unampatia mtu ani. Kwa siku India wakikataa kutuuzia dawa, tumekwisha. Wanyakyusa wanasema tufuile nyambala, wanaume tumekwisha, na wamama wote na watoto wote. Ili halikubaliki. Na nitawaonyesha baadaye kwamba inawezekana kuanzisha viwanda vya madawa. We just need to make a decision. Asubuhi itakuwa. Hawa ni wadhaifu. Kama ameshindwa juzi kuvunja mtandao kwenye mkamati kuu, akageuzia akabadilisha gia angani, wakajifanya wanabadilisha kanuni za uchaguzi, ataweza kusimamia maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano? Mama Samia hawezi. Serikalini wanajua, mimi nilikuwepo, wanasema shida iko juu. Usalama wa taifa wanajua, wanasema shida iko juu. Vyombo vya ulinzi na usalama wanajua, wanasema shida iko juu. Hawezi kufanya uamuzi.
Mama Samia alikuwa na Magufuli. Magufuli alikuwa kichwa ngumu, umeelewa? Alikuwa kichwa ngumu, akisema nataka hili linakuwa. Na ndio maana kuna vitu mnaviona leo tunajivunia, havikufanyika kirahisi. Ilitaka mtu mwenye anaweza kufanya bold uamuzi. Mama Samia hawezi, kashindwa. Malaria dawa iko pale, kashindwa. Mimi na ushahidi, kashindwa. Viuatilifu hai ambavyo havisababishi kansa, mkapulize kwenye mazao yenu, ameshindwa. Twende ile nini wanaita mbolea hai, ili mpulize mazao yakue, tusipate shida, ameshindwa. Udhaifu tu, wanafanya hivi na wanamdanganya sana. Siwaambii maneno ya kina, bali siku kidogo tuzichape Ikulu, siku kidogo tuzichape Ikulu. Sasa wacha nisiwasimulie, kwa sababu sema usingefika Ikulu usingekuwa balozi ng'onyong'onyong'onyo. Haya, fine. Mpango alikuwepo, shahidi Mpango abishe. Sasa mimi sitaki mtu yote aseme shahidi Mpango. Nini tunahangaika kusema hamna, fanyeni hivi, hawataki, fanyeni hivi, hawataki, fanyeni hivi, hawataki, fanyeni hivi, hawataki. Mpango akasema anaje, hiyo ni kweli si kweli? Wako akawafukuza. Lakini kuwafukuza pale Ikulu haitoshi, tunataka uamuzi kutoka juu. Uamuzi hakuna. Mimi nikasema kwa mtindo tuliokuwa nao Mama Samia, mimi namuomba tu astaafu kwa heshima, atuletee watu wengine wanaoweza kufanya uamuzi kwenye nchi yetu. Akisema inakuwa ndio, kisema ndio, hakuna mambo ya kufanya fanya hivi. Mambo mengi yamekwama kwa sababu hakuna uamuzi juu, padhaifu. Haya, tuendelee mbele. Sasa tunasema tutengeneza generics, hizo ni dawa zile asili, tunakuja na vile viungo, tunaunga kiwanda, dawa zote tunatengeneza dawa za maumivu, tunakuja tunatengeneza dawa za antibiotics, umeelewa, zile ambazo zinatibu infection, maambukizi mbalimbali. Lakini tunataka tutengeneze pia na dawa bunifu, wanaita innovative drugs. Tunao marafiki duniani, ni kiasi cha kuambia njoo tufanye partnership, sisi tunawekeza fedha, mtaji tunao, tuweke hapa, tutengeneze ile kiwanda, litengeneze dawa innovative. ARV zinaweza zikatengenezwa hapa. Hawa wanataka wapewe hela za bure, za msaada, za wafadhili ili wazipige, mnielewa? Lakini kumbe inatakiwa tuweke viwanda hapa ili waviu wapate dawa hapa, hawataki. Siko nanielewa. Kwa mfano kuna ugonjwa wa homa ya ini, na hapa natoa rai kwa Watanzania wote, ugonjwa wa homa ya ini ni mbaya kuliko ukimwi, ila una chanjo. Na ukishapata ugonjwa wa homa ya ini hauna tofauti na mviu, kwa sababu wote mtatumia dawa za kufubaza makali ya magonjwa hayo, ARV. Lakini nauliza swali, hivi tumeshindwa sisi kutengeneza kiwanda hapa cha kutengeneza chanjo ya homa ya ini, tuchome watoto wetu, vijana wetu na watu wetu wasipate maambukizi ya homa ya ini? Then tutakuwa na mzigo mkubwa wa ukimwi upande mmoja na mzigo mkubwa wa homa ya ini. Tutaweza? Hatuwezi. Lakini mbona tunaweza kufanya kiwanda hapa? Hawataki. Kona hivi. Dawa za ukimwi inawezekana kutengeneza hapa. Hizi nimesema antibiotics za maumivu zote, hata dawa za moyo na zingine ni tiba asili, zinatengenezwa mpaka zinafika at yani level innovative, yani level ya juu kabisa ya ubunifu, tukaondokana magonjwa ya moyo. Kisukari kina dawa, ndugu zangu, kina dawa kisukari. Mimi najua, nimeona utafiti, ukitazama teknolojia ya India, ukitazama teknolojia ya kwingine, unaunganisha, unakuwa na gonga chai. Kuna chai kiungo, ukigonga hilo inakuzuia usipate kisukari na inakiondoa kisukari kama unacho. Ipo. Mimi inaniuma kwa sababu hivi vitu navijua viko, ila serikali haitaki kuleta. Sasa nataka waende wakibisha pale, watakuwa wamenipa mimi nafasi ya kujibu yale ninayoyajua, ili isiwe mimi nimetoa siri, ila wao wamefanya niseme. Na wakikaa kimya, hii ni kweli,
na nitawataja kwa majina wote. Tumekaa kwenye vikao, wanagoma, hawataki. Wanataka dawa za bei kubwa za moyo, dawa za bei kubwa za mifupa, dawa za bei kubwa, chanjo tununue kutoka nje wakati zile zikatengenezwa hapa. Mimi sikubali. Sasa tukimbie chapuchapu, twende nyingine, niwarudishe tena mwangalie pale. Nyingine twende hapa, ndio nyingine ni bima ya afya. Sasa bima ya afya hii tunafanywa mzaha. Nimejaribu kuchukua point kama 7 hivi, kwa nini hawako serious kwenye bima ya afya. Bima ya afya, point ya kwanza, bima ya afya ni jambo la kisayansi, sio jambo la longolongo. Unaenda unadanganya watu kwenye mikutano ya hadhara kule, tuleta bima ya afya kwa wote. On what basis? Sasa la kwanza ambao ni pungufu kubwa kwenye bima ya afya ya sasa hivi, na hata hiyo inasema inayokuja, ni kwamba kazi ya kisayansi ya kiutafiti kwenye eneo la bima tunaitwa actuarial, yani actuarial science, ule utafiti wa kina katika sekta ya bima na mifuko ya bima, haijawahi kukamilika, iliyo inayotueleza namba zikoje, uhalisia wa Tanzania ukoje, umenielewa? Na zile ambazo zimefanyika in piecemeals, unajua vipisi. Kwa hiyo huu mfuko wetu wa NHIF leo hii ukiuliza on what basis, ni katika msingi gani wa kitafiti unaotoa uhalali na ushuhuda wa huu mfuko kuendelea kuishi kwa mafanikio? Hakuna. Wamekaa watu pale wanajifungia ofisini, wanapiga hesabu, wanaangalia dawa shilingi Panadol shilingi hii. Kwa hiyo kama tukimwambia huyu atoe hela fulani, afu akija kanunua Panadol, tayari unaona tumepiga hela hapa juu. Ndio thinking yao ilivyo. No, it's purely science. You have to focus on the numbers. Uelewe tuna watu wangapi, tuna magonjwa gani, unielewa? Na iwe detailed. Kiingereza sema evidence based actuarial studies and findings. Kwa Tanzania hatujafanya. 2 ni ukosefu wa tofauti katika muundo wa malipo. Kwa nini unanielewa hapo? Ya makundi tofauti. Kwa mfano, wanasema hivi, tuna makundi tofauti. Kuna watu wameajiriwa, si ndio? Kuna watu wameajiriwa serikalini, kuna watu wameajiriwa sekta binafsi, sekta rasmi. Lakini kumbuka, ndio huko serikalini, kwa maana ya taswira pana ya government, kuna watu wameajiriwa ndani ya serikali kuu, kuna watu wameajiriwa bungeni. Hizo bima tofauti hizo nakwambia. Haya, halafu kuna wale wa CHF, hata kama wanasema ile iliyoboreshwa. Halafu kuna watu hawako serikalini, hawako sekta binafsi, yani wako tu katikati hapo. NHIF haijaweza kutambua makundi hayo tofauti na tunayapangiaje bei zake, thamani zake, na tutatoaje huduma za bima kwa watu hao. NHIF imejengwa kimsingi kwa kutumia pesa za watumishi wa umma. Hii haiwezekani na haikubaliki. 3, mapungufu katika takwimu. Takwimu, mtihani kwenye nchi yetu, mtihani mkubwa takwimu. Mfano, hivi mtu akitaka kuingiza dawa hapa nchini, kwa mfano anasema mimi nitakuleta hapa dawa ya maumivu makali ya viungo, kwa mfano, kwa unaenda pale TMDA wanatakiwa wajue hii dawa inahitajika nchini ama haihitajiki. Sasa haya nasema kwa sehemu ili tusivue nguo serikali. Hakuna pahala panapoonesha kwa ushahidi hapa Tanzania
tatizo la ugonjwa wa maumivu makali ya mifupa ni kubwa kiasi gani, kwa watu gani, kwa rika gani, kwa maeneo gani. Au kwa mfano unasema bwana, nataka kuleta dawa ya meno ya kutibu magonjwa ya meno na fizi. Hivi mnaelewa tatizo la ugonjwa wa meno na fizi Tanzania? Tuna wagonjwa wangapi? Hivi tunaelewa ya kwamba watu wanaotoka Kilimanjaro na watu wanaotoka Singida na watu wanaotoka Dodoma na wanaotoka Iringa na wanaotoka Geita wana mazingira tofauti inapokuja kwenye afya ya fizi na meno kulingana na aina ya maji wanakunywa. Kwa hiyo takwimu ni muhimu, nchi nzima inakuwa mapped. Unajua, ninapokuja kuleta premium yangu kwenye insurance, naelewa watu wa mkoa huu watatakiwa walipe kidogo zaidi kwa sababu wengi zaidi watakuwa wahanga, na watu wa mkoa huu kwenye mambo ya meno watalipa chini kwa sababu wengi wao hawatakuwa wanaumwa magonjwa ya meno. Ndio msingi wa namna insurance inafanya kazi. Hizo takwimu hakuna, na sasa hivi mtindo unaotumika sasa, abishe mtu, maana mimi ninazo taarifa zote. Dawa zinaletwa, wale watu wakati ambao ndio viongozi wetu wengi wanawatumia kupiga 10%, wale watu wakati wale wanachukua watu wao wanawatembeza mahospitalini nchi nzima, wanakusanya data wao wenyewe, alafu wanazileta serikalini. Jamani, magonjwa ya meno, takwimu hizi hapa. We nani kutuletea hizo takwimu? Na kwa nini serikali siwekeze kwenye utafiti? Na ndio maana research and development, utafiti na maendeleo hapa Tanzania pasenti yake, kwa sababu kuna watu wasitumia akili. Wote tumekwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, wote ni wasomi wa pale, wengi wetu wote, mimi nikiwepo, lakini to what extent tunatumia elimu tuliyopata chuo kikuu kufanya uamuzi kwenye mambo haya? Wanasema bila takwimu huwezi kufanya uamuzi. Sasa wewe unatengeneza, una structure premium, una structure zile vifurushi vya bima, ukiwa umevikusanya, umevitengeneza vile vifurushi kwa kutumia takwimu gani zilizokutaarifu kutengeneza kifurushi hicho? Inauma sana. Pungufu lingine kubwa ni mlingano kati ya uwezo wa kulipa na gharama za huduma. Kwa mfano, kwenye uwezo wa kulipa, wabunge wanalipa tofauti, watu wa sekta binafsi wanalipa tofauti, unaelewa? Labda wana diplomasia wanalipa tofauti, unaelewa? Watu wa sekta binafsi wanalipa tofauti, vyeo tofauti wanalipa tofauti, si ndio? Halafu kuna watu ambao hawana bima kabisa, halafu kuna watu ambao wanalipa wenyewe kutoka mfukoni, nao wanalipa tofauti. Unawezaje kuangalia huo ulinganifu wa namna ambavyo tunalipa na tunagharamia huduma? Huu mtawanyiko lazima ufahamike. Tuna watu wangapi wanaweza kulipa? Tuna watu wangapi wanajilipia wenyewe? Tuna watu wangapi ni wa mshahara? Tuna watu wangapi ni wa vitu kama vyama vya ushirika, vyama vya kusaidiana, na namna gani vinaweza vikawaweka katika kiwango ambacho kwa pesa waliotoa na kwa makundi waliokuwepo na kwa tathmini iliyofanyika ya magonjwa ya marika ya hali zao wanaweza wakalipa. Hakuna, ni ujanja tu, uhuni. Ndio maana leo si toto nini wanafuta, kesho si kifurushi hiki wanafuta. Hai jamani, muda umeisha. Haya sasa, then kuna changamoto ya kuunganisha hatari, risk wanaita, changamoto ya kuunganisha hatari. Unatakiwa na watu masikini na watu matajiri wote katika mfumo. Sasa baadaye hawa wanaweza kuwa wanasaidiana kuhakikisha ya kwamba mfuko ule uko salama. Hawa wakizidiwa kidogo, hawa wanaoinua. Maskini wengi wataweka pesa nyingi, matajiri wachache wataweka viwango vikubwa zaidi, kwa wanakuwa wanasaidiana. Hapa Tanzania waulize, hata mnaelewa maskini wangapi wako tayari kutoa bima? Lini mlifanya utafiti? Ziko baadhi ya taarifa hizi Wizara ya Afya, lakini nyingi haziko, hata hawajaanza kufanya. Lakini la mwisho ni kuto kuwepo kwa usimamizi wa kisheria wa viwango na bei za dawa nchini. Sasa hili nimelifanyia kazi. Tuendelee. Bei za dawa nchini.
Maana yake nini? Duniani kote nchi huwa zinatakiwa kuweka viwango fulani vya juu, wanaita price cap au price ceiling, ambavyo vinataka dawa isizidi bei fulani na labda isishuke bei fulani. Unaelewa hivyo viwango? Tanzania hakuna. Akija mtu anaweza kukuuzia paracetamol kwa bei anayotaka yeye, na sheria hakuna. Iko sheria moja ya TMDA cap 219 nafikiri, lakini wala haifanyiwi kazi. Umenielewa? Kama tuko nimekosea, lakini cap 219 ndio imefanywa marejeo pia, lakini haifanyiwi kazi. Hakuna kanuni wala sera, ni makusudi umefanya hivyo ili wapige hela. Nilitegemea kwenye mikutano ya hadhara hii mzungumzi vitu fundamental, vitu vya maana vya kuokoa afya ya watu. Mnadanganya watu tu hapa. Sasa ili kuhakikisha ukomo wa bei, ukomo juu na chini, ukomo wa bei ni kitafsiri, wanasema ni kiwango cha juu cha bei au kiwango cha ongezeko lililowekwa na serikali kwa bei ya dawa. Lazima serikali iweke, kwa sababu usipoweka wauni wataweka bei zao, na wauni ni wengi kwenye sekta ya afya na sekta ya madawa, pharmaceutical industry, na hii tutaudhi watu wengi wanapata pesa, wakiwemo CCM mtandao. CCM ni mzuri, ila kuna hao wanajiita CCM mtandao, ni balaa, ni viwavi jeshi, wanatafuna balaa. Nimekusanya data zao, subiri. Ukomo wa bei ni nini? Ni kuhakikisha upatikanaji wa dawa kwa gharama nafuu na bei zinazotabirika. Ukienda Tanzania nzima, dawa kiwango ni kile kile. Hii unamlinda mtu mwenye kipato kidogo, iwe kwenye duka la serikali au kwenye duka binafsi, kiwango ni kile kile. Hamna kusema mimi duka langu lina AC. Panado inauzwa hapa mpaka hapa, isizidi. Unataka ndio, utaki kwa hili. Ukomo wa bei unatumika kwa waagizaji wa dawa. Sasa hivi wanaagiza dawa. Sasa hivi ukomo wa bei hautumiki kwa waagizaji wa dawa, wanaagiza na wanauza wanavyotaka wao. Ukomo wa gezi ukomo wa bei unatumika kwa wauzaji wa jumla. Waagizaji wa dawa ni importers, wauzaji wa jumla ni wholesalers. Lazima tuwaambie, hata kama unauza kwa jumla, paracetamol isizidi hapa, isipungue hapa. Uwazi na ukweli kwenye mambo ya madawa ndio msingi wa kuweka afya kwa watu wetu. Hakuna Tanzania viwango hivyo, hakuna. Wanadanganyeni, hakuna. Ndio maisha watu wa Instagram wanaweza wakatoka mara moja, afu tutatafuta namna ya wao kurudi. Na wauzaji wa rejareja, yule ana kiduka cha dawa baridi, anaambiwa paracetamol isizidi hapa, isipungue hapa. Lakini pia kuna aina, unapokuwa unatengeneza hivi viwango, unasema kuna kitu wanaita bei ya rejea, Kiingereza wanasema reference price, au mwingine anasema factory gate price, and then unakuja unasema inaitwa cost plus, au bei na ziada, usafiri, labda kodi, alafu ile neno lilikuwa ligumu kulitamka, therapeutic class prices. Hii inaangalia bei kulingana na kundi la tiba, magonjwa. Hizi ni za kansa, hizi ni za VVU, hizi ni za pneumonia, hizi ni za figo, hizi ni za moyo, ndio tunaweka viwango pale. Lakini hawa ndugu zangu, yote hayo hawataki. Malengo ya ukomo wa bei ni kuhakikisha upatikanaji wa dawa kwa gharama nafuu na usawa katika upatikanaji wa huduma, na husaidia huduma ya afya kwa wote, na kuongeza uwazi na kupunguza tofauti za bei kwa bidhaa ile ile. Lakini inahamasisha matumizi ya dawa halisi na nafuu, tunaita generics. Zile ni asilimia mwanzoni. Generics ni unatengeneza paracetamol. Branded medicine ni kama kusema Panadol, ni kile kile. Lakini hizi generics tunaweza tukatengeneza hata sisi wenyewe, lakini pia na matumizi sahihi ya dawa. Sawa? Sasa hapa Afrika Mashariki, unajua kuna kitu kimoja nataka mfahamu. Kwa sababu ya hili genge na mamafia katika sekta ya madawa, hawataki Afrika
na particularly Tanzania, tujenge uwezo wa ndani wa kutengeneza dawa zetu ili waendelee kutugeuza sisi soko la dawa. Takwimu zinasema ni kiwango kidogo sana tunatengeneza dawa hapa Afrika Mashariki. Huenda itaweza kwa kati ya 10% hadi 20%, na 90% hadi 80% tunaagiza dawa kutoka nje. Hii ni mbaya sana, lakini nitakwambia hapa Afrika Mashariki pia hii ya kuweka viwango inafanyika. Sijapenda kutumia mfano huu, lakini Rwanda ni nchi ambayo ina viwango, ina sera, ina sheria na ina kanuni. Rwanda huuzi dawa holela, take it or leave it. Bei zetu za dawa ni hizi. Kuba pia huuzi dawa holela, bei zetu, viwango vyetu ni hivi. Tanzania holela, na Tanzania sio holela, ni viongozi wetu tuliowapa dhamana ndio wanakubali uholela, tukatae. Na hapa Tanzania dawa zinazouzwa na sekta binafsi hazisimamiwi. Na si kwa mimi sipendi sekta binafsi, naipenda, lakini sekta binafsi ambayo ni responsible inafanya kazi within the framework of the law, inafanya kazi katika mawanda ya sheria. Kinyume na hivyo tutaua watu hapa, na mimi siwezi kukubali. No, tunataka tulinde uhai hata mmoja. Ndio maana Wakristo wameambiwa kwenye Biblia, katika ng'ombe, katika mbuzi, si kondoo 100 akipotea mmoja, unaacha wale 99, unaenda kutafuta ule mtu mmoja. Ndio msingi wa uhai. Tunataka tuokoe uhai hata ule mmoja kwa kuweka viwango vya bei. Sasa unapokuwa huna ukomo wa bei moja, kwanza unapokuwa na ukomo wa bei, hata huduma za bima zinatabirika. Ongeza sasa hivi, kwa mfano NHIF, mkifuatilia vizuri, wao wameshaweka kwenye kila eneo, wameweka viwango vya dawa. Ni kosa kwa mujibu wa sheria. NHIF ni mtumiaji wa taarifa za viwango na bei za dawa, sio mpangaji. Muulize NHIF, hizi bei ulizopanga umetoa wapi? Ni conflict of interest, yani ni mgongano wa maslahi. Bima ya afya wanatakiwa kuwepo mahali hapa. Serikali imesema dawa hizi ndio orodha. Kwa mfano Tanzania kuna kitu kinaitwa zile orodha ya dawa muhimu, essential medicines list. Ile unaochora mstari kusema hii shilingi kadhaa, then NHIF ndo anasema bwana, dawa hii ni shilingi kadhaa, rejea sheria, kanuni na sera. Sasa hivi NHIF wanapanga wenyewe ofisini, kwa sababu reference prices za essential medicines Bongo hakuna, hata specialized drugs reference ile rejea ya bei hakuna. Tunaibiwa, na Mama Samia anajua, na wahanga ni watoto na wanawake. Alafu anatoka mtu hapa mitano wapi? Mambo haya serious kabisa, hamfanyi kazi. Nikimbie mbio, muda umeshaisha. Unajua hata kwenye huduma za kibingwa kuna dawa zingine very sophisticated, lakini kwa sababu tunakosa viwango vya dawa, bei, unaambiwa tu hii milioni 20, unabisha wapi? Acha ufe. Lakini kumbe tungekuwa tumefanyia kazi, utagundua hii dawa labda 800,000 na sio milioni 20. Haya mambo nasema kwa ushahidi, ninayajua. Sasa aje mtu kudanganya hapa lakini pia tunapoweka viwango vya dawa, hata zile dawa bunifu ndio watu wanakuja tusitengeneze, kwa sababu tuna takwimu, tunajua wagonjwa wetu kwenye eneo hili ni wangapi. Kwa hata mtu anapokuja tunafanya uwekezaji hapa, it is possible. Sasa usipokuwa na viwango vya bei kwenye dawa za afya, wangu kuonyesha hasara yake. Hapa tusome pamoja. Hasara ni ziko za kiuchumi, bei zisizo thabiti, gharama kubwa za moja kwa moja kwa wagonjwa. Unaelewa? Kwa sababu gani? Hakuna mtu anajipangia anavyotaka.
Unaelewa, anajipangia anavyotaka. Mbili, kijamii, ukosefu wa usawa. Usipokuwa na viwango vya dawa vilivyo sawa katika nchi yako kulingana na hali za watu wako, watu wa maskini, wanyonge ndio wanaathirika zaidi. Unielewa? Na wanakosa dawa hasa vijijini. Ndio hao saizi wanapita wanafanya mikutano ya hadhara vijijini, wanawadanganya. Kiafya, wagonjwa wanaacha matibabu kwa sababu dawa ni nyingi. Dawa ni unaacha matibabu kwa sababu bei ni kubwa ya dawa. Kwa mfano, nimesikitika juzi nimeongea na mtu amepima katika hospitali kwa vituo vya afya dispensary, sijui, akaonekana na homa ya ini, akaandikiwa rufaa kwenda Muhimbili. Akafika Muhimbili akamwambia bidi upate kufanya vipimo. Vile vipimo vyote vinafika shilingi 300,000. Lakini homa ya ini inataka tufanye karibia na bure na watu wetu. Yes. Kwa nini 300,000? Huyu ni mtu mmoja. Kima cha chini cha serikali ni shilingi ngapi? Kwa maana kutibu mtu mmoja ni mshahara wa mwezi. Kwa mwezi huo familia hiyo ya watu 5 wasili. Huyu ni mtu anawapenda. Mama Samia anajua hii taarifa. Kwa nini hafanyi kazi? Kwa nini? Kwa nini? Nauliza tu kwa nini? Kwa nini? Inawezekana kutengeneza kiwanda cha kutengeneza chanjo ya homa ya ini hapa Tanzania. Na ukitengeneza hicho kiwanda, tutachoma watu wetu. Halafu kwa sababu tutakuwa tumeleta teknolojia hapa ya kutengeneza dawa za VVU, ni kiasi cha kuongeza tu hapo. Tunatengeneza dawa za hawa wengine wa homa ya ini ambao tayari kwa bahati mbaya wamepata maambukizi. Na sio pesa kubwa, nitakuonyesha muda sio mrefu. Lakini pia kiusalama, na hapa nataka wasikilize jeshi na usalama wa taifa. Bei za madawa zisipokuwa zinadhibitiwa, na mkiwauliza watu wa serikalini ni waongo sana. Wanasema watakimbia. Mbona Rwanda hawakimbii? Mbona Canada hawakimbii? Acha bwana wewe. Acha bwana. Mbona South Africa hawakimbii? Wanakimbia kwenu shamba la bibi. Na mimi nimekataa. Kiusalama, hao madalali wa dawa, mkisema tunataka kuweka, wanaweza kupata siku moja. Na kweli dawa hazitakuja hapo. Na kama mjajipanga na hamna marafiki wa kweli wa kuwaletea dawa, itakuwa mtihani. But it is possible. Dawa hizi zikatengenezwa hapa, tukaondoa udalali, watu wanapiga pesa for no good reason, na bei ikawa nafuu. Ukitikisa soko la madawa nchini na huna control, huna udhibiti wa soko hilo, ni hatari kwa usalama wa taifa. But je, hicho kitu hakiwezekani? Kinawezekana. Hapa bwana, leta mambo ya ajabu kabisa ni. Na mifano mizuri ya ukomo wa bei iko, unaona hapa. Sikiliza, unaona hapa mambo ya mtihani. Afrika, Rwanda wana viwango vya juu vya ongezeko. Afrika Kusini wana bei ya kuuza moja kwa moja. India wana viwango vya juu vya bei, price cap au markups wanaita. Ulaya, Ufaransa kwa mfano, wana bei ya rejea, reference price. Amerika, Canada kwa mfano, wana viwango vya juu vya bei za dawa zenye hati miliki na branded medicine. Viko kwa sisi tushindwe, natupeleka sisi tukasome huko Maulaya, tukafanye kazi Maulaya, alafu tunakuja hapa tunakuwa mabwege, hatusimamii maslahi ya wananchi. That is very wrong. Sasa tuna ukosefu wa sera nchini, na sera ni kazi ya serikali kufanya, haijafanya. Tuna sheria TMDA inaruhusu udhibiti wa bei, nilishawaambia, lakini haina utekelezaji. Hakuna bei za rejea za kitaifa au kanuni za ongezeko la viwango vya bei vilivyochapishwa, hakuna. Uwezo wa kumudu gharama unategemea MSD, NHIF na msamaha wa kodi. That is very wrong. Kwa mfano, nitakuuliza, MSD na mfanyakazi ananunua analeta. Kwa nini reinvest? Kwa nini hamjai kufikiri kichwani? Kama tuliweka bilioni 700 kutengeneza daraja la Kigongo Busisi, ni sasa hivi tutafute bilioni zingine 700 tutengeneze chain ya maviwanda ya kutengeneza madawa yote haya yapatikane nchini, ili NHIF akisema dawa ninazo, za meno ninazo,
za tumbo ninazo, za nimonia ninazo, homa ya mapafu ninazo, za moyo ninazo, lakini hawataki. Haya, twende sasa tunakotakiwa kwenda. Kwanza tunataka tuchapishe bei za rejea kwa dawa muhimu. Hii itokee mara moja, haipo hata sasa hivi. Hakuna kwenda kwenye uchaguzi mpaka turidhiane. Haya nimewaambia leo, niliwaahidi hii ni shule kuonyesha kwamba serikali hii haiko serious inayoongozwa na Mama Samia. Halafu tuweke viwango vya juu vya ongezeko kwa dawa kwenye kitu wanaita primary health care au huduma za msingi, hatua kwa hatua. Dawa zote kwenye dawa zetu, orodha ya dawa muhimu zote ziwekewe viwango, umenielewa, kwenye huduma za afya msingi. Halafu kuunganisha ulipaji wa bima na bei zilizowekewa ukomo, halafu kutekeleza uwazi na maduka ya dawa kuzingatia viwango taja vya bei, na kuwekeza, ili nataka kupiga mstari, kuwekeza ili kuzalisha ndani angalau 60% hadi 100% ya dawa muhimu za afya ya msingi, primary health care. Hasa kwa mfano nilikuwa nimwambia mwanzoni, Afrika Mashariki zaidi ya 90% ya dawa zinaagizwa kutoka nje. 10% hadi 20% ndo zinazalishwa nchini. Hiyo nyekundu ni dawa kutoka nje na hiyo kijani ni dawa tunazozalisha hapa nchini. Ni aibu. Halafu hapa nataka mtazame vizuri hii graph. Huo upande ulioinuka unaanza na 400, hizo ni bilioni 400, inashuka bilioni 380, inashuka bilioni 360. Ngoja niwawekeni yote ili niweze kuiona vizuri. Vizuri. Umeona? Sasa hiyo bilioni huyo wima inaonyesha ni gharama za dawa. Halafu hii ya ulalo hiyo ni miaka. Sawa? Sasa hii nimeitoa wapi? Nimelinganisha fedha ambayo ipo kwenye bajeti ya mwaka huu ya dawa ni bilioni 371 pamoja na nyinginezo, ila hiyo very specific bilioni 371. Mimi nikasema kwa mfano tunataka kuanzisha kiwanda cha kutengeneza dawa zile ambazo tungeziagiza kwa bilioni 371. Tunataka tuongeze, na hiyo ni 100% hapa nchini. Unachukua bilioni 381 unajumlisha kwa bilioni 50. Sawa, kwa sababu utengenezaji wa dawa ukilinganisha na kuziagiza kutoka nje huwa inashuka 95%. Kwa tukijumlisha hapo tukapata labda bilioni 400, mimi nimepiga mpaka juu 400, unielewa? Bilioni 400 kama na 10 na 20 katika mwaka wa kwanza tunaanza. Baada ya mwaka 1.5 gharama za kupatikana dawa hapa nchini zitashuka mpaka pale inaonyesha kama bilioni 370, hela ya sasa hivi, lakini kumbuka ziko Tanzania, haziagizi kutoka nje. Baada ya miaka 2 gharama zitashuka mpaka bilioni 330. Baada ya miaka 3 bei zitashuka za kuzalisha dawa nchini mpaka bilioni 300. Dawa zinapatikana nchini, maana usalama wa dawa uko hapa nchini. Baada ya miaka 4 bei zitashuka mpaka bilioni 290, na mwaka wa 5 gharama zitakuwa za kutengeneza dawa zile zile itakuwa imefika bilioni 280, bilioni 280 pale mwisho kabisa, hapo mwisho bilioni 280 hapo mwisho kabisa, ukitazama vizuri bilioni 280 hapo mwisho kabisa hapo. Lakini sasa hivi tusipowekeza katika miaka 5, hiyo mstari wa orange tutakuwa tunatumia bilioni 371 mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa 3, mwaka wa 4, mwaka wa 5 ni bilioni 371, lakini tukiwekeza hapa nchini kiwanda itashuka mpaka 281, na kadiri miaka inavyokwenda ndivyo bei ya dawa itazidi kwenda chini hapa nchini. Hii model nimetengeneza mwenyewe kwa yani wa steps, sijui kulikwenda karudi.
Haya, hii ya mwisho nataka niwaonyeshe hii. Hii ya mwisho inaonyesha faida. Sasa faida ni akiba tulikuwa tunaweka ndani ya miaka mitano. Akiba ya mwanzo ni mwaka wa kwanza, ni ule uwekezaji wa msingi. Halafu baada ya katika mwaka wa pili tutapata bilioni 40, mwaka wa tatu tutapata bilioni 70, mwaka wa nne tutapata bilioni 70, mwaka wa tano tutapata bilioni 90. Faida bilioni 90 inaweza ikawekezwa tena kwenye kitu kingine, na viwanda hivi vya dawa havina gharama hiyo kubwa. Tunaweza kukiwa kimoja kikawekwa Dar es Salaam kimkakati, kingine kikawekwa Mwanza, umenielewa, au kikawekwa Geita kwa sababu kuna uwanja wa ndege mkubwa, umenielewa, ambao sasa hivi haufanyiwi kazi. Kingine tukakiweka nyanda za juu kusini, Mbeya au Iringa, umenielewa, au Njombe. Kingine kikawekwa hapa katikati Dodoma, umenielewa. Yaani vifo vitakuwa historia katika nchi hii, labda kwa mapenzi ya Mungu. Sasa hii imeisha bwana, hii nikasema leo hii mambo bwana haya kwa nikasema nimalize kama Jumatatu. Afya inawezekana, lakini mwisho pia ni kwamba mwisho kabisa ni kusema kwamba hata hizi bima hatujatengeneza utaratibu mzuri wa kuziwekeza, na uwekezaji kwenye bima ni pesa kubwa sana, na pesa hiyo kubwa sana inachezewa na kupotea hata sasa hivi. Naomba ukweli ule wa rohoni. Wewe jiulize, mfano nikuulize swali kwenye sekta ya bima. Mimi nimewahi nimiliki gari. Ile gari namshukuru Mungu sijawahi kutengeneza ajali. Kwa miaka hivi ni magari nimenunua hii ya sasa hivi nimenunua 2021. Kutoka mwaka 2021 mpaka leo sijawahi kutengeneza ajali. Huu ni mwaka wa 5. Lakini kila mwaka nalipa bima. Zile bima si zinaliwa, huwa zinaenda wapi? Mimi kujiuliza. Wewe una NHIF, mimi nilikuwa na NHIF bungeni, nimekuwa nakatwa bima serikalini, sijawahi kuumwa, sijawahi kwenda hospitalini, si ndio? Zile hela huwa zinaenda wapi? Mimi kujiuliza. Hilo ni bomu jingine linakuja. Hizi hela huwa mnapeleka wapi? Au mnaziwekeza? Huwa mnaziwekeza wapi? Unaweza mkaniambia wapi huwa zinawekeza? Huwa zinawekeza shilingi ngapi? Shilingi ngapi huwa zinawekezwa? Niambie. Na kwenye vitu gani vinavyofahamika wanawekeza? Pesa ya bima huwa inawekezwa wapi? Kwenye bima unaweza kusema kuna kitu unawekeza kwa mwenye bima mwingine. Sawa. Unaweza kutuambia ni nani? Na huyo mwenye bima mwingine kwa sababu ana hela zetu, anaziwekeza kwenye nini? Si unaweza kuniambia kitu kama hicho? Ndio maana unashangaa NHIF pesa zetu za si hatuumwi, ameziwekeza wapi? Angekuwa na akili timamu angekuwa amewekeza kwenye viwanda vya kuzalisha madawa. Ndugu zangu, nimefanya uamuzi. Nilikuwa nimesema nitakuwa naongea kila baada ya wiki. Hapana, sasa nitakuwa naongea kila baada ya siku 3 4. Itakuwa bampa tu bampa. Asanteni na Mungu wa mbinguni